Leo tunashukuru kwamba tulikuwa tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea maeneo mbalimbali ya uwekezaji, ambapo tumefika kwenye kiwanda hiki cha sukari cha Bagamoyo ambacho kinaendeshwa na mwekezaji mzawa Balesa, ambaye kwa ujumla wake amekuwa mwekezaji wa mfano. Tumetembelea eneo, alipewa eneo wakati wa serikali ya awamu ya tano la hekta 10,000, ambapo tunaona ameshaliendeleza kwa kiwango kikubwa, na mwaka jana walianza uzalishaji wa sukari. Tuliona kwa mitambo aliyoweka na teknolojia ya kisasa ya umwagiliaji na miwa jinsi ilivyoandaliwa kama mnavyoona kwenye maeneo mbalimbali. Kwa kweli huu ni uwekezaji wa mfano wa kuigwa, na tumeona shamba zima linaendeshwa kwa mitambo ya kisasa na wameweka wataalamu wasomi waliotoka kwenye vyuo vya ndani. Kwa hiyo yote hii inaonyesha ajira zilizotengeneza za uhakika kwa Watanzania wenzetu. Lakini kwa ujumla hizi ni jitihada za serikali, ambapo nafahamu serikali imekuwa na kuna kitu tunaita taratibu wa kukuza mauzo ya nje na kupunguza uingizaji wa bidhaa kutoka nje. Naita ni import substitution initiative, kwamba kupunguza uingizaji wa bidhaa za kuleta ndani ili kupunguza matumizi ya dola, lakini wakati huo huo kuongeza mauzo ya nje kutokana na shughuli ambazo zilikuwa wakati mwingine zinazalishwa ndani unaweza kauza nje ukipata masoko ya nje. Sasa tumeongea, tumeshuhudia kwamba wameanza uzalishaji mwaka jana, lakini wana mpango wa kuendelea kuongeza uzalishaji. Wanasema kwa mwaka jana wamezalisha tani 18,000 kwenye eneo waliokuwa wamevuna miwa kama ya heka 2,000, lakini wanaendelea kwenye maeneo ambayo wameshawekeza. Sasa hivi wameendelea kuongeza, nadhani mpaka ifikapo mwaka kesho nasema atakuwa sasa wameshapanua maeneo kufikia kama ekari kama 100,000+. Nadhani kwa namna walivyojipanga wao, of course tumetembelea kule kwenye eneo la kiwanda, naona wanaendelea pia kufanya maboresho. Na kwa ujumla wake tumeshuhudia kwamba sukari inayozalishwa kwa sasa inauzwa ndani, na mpango uliopo tunafahamu kuna viwanda vingine vinaendelea kupanuliwa, ambapo kufikia labda mwaka 2025 nadhani uhaba wa sukari hautakuwepo. Kwa hiyo sisi kwa dhamana yetu kama benki kuu, tunaona matumizi ya fedha za kigeni kwa ajili ya kuingiza sukari ndani yanazidi kupungua. Manake fedha za kigeni zinazopatikana zinaweza zikaendelea kutumika kwenye maeneo mengine ya kimkakati. Lakini kwa namna wanavyoongeza uzalishaji, na ametuambia sasa hivi wameweza kuexport ile molasses walizozalisha kwa mwaka jana, na wameendelea kutafuta masoko, wanaendelea kustrategize kuangalia maeneo mengine ambayo labda wataweza kuongeza mauzo nje. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba kadri tunavyosonga mbele, viwanda hivi vya sukari ikiwemo na hiki cha Bagamoyo Sugar kivitaendelea kupunguza pressure ya matumizi ya fedha za kigeni, lakini itatupatia pia fedha za kigeni watakapoanza kuuza nje, kama tulivyoshuhudia alivyouza molasses kwa mwaka jana kwenye nchi za majirani zetu. Kwa hiyo kwanza tunaendelea kumpongeza mwekezaji huyu wa Bagamoyo Sugar, lakini tunaendelea kupongeza teknolojia aliyotumia. Maana ametuambia teknolojia ya irrigation aliyopata kutoka kwa wenzetu wa Israel ni teknolojia ya kisasa, ndio maana mpaka kwenye umwagiliaji wa maji irrigation system yote anatumia iko computerized. Lakini uwekaji wa dawa kwenye kuua vimelea vya wadudu mbalimbali anatumia ni mifumo ya kielektronic. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao kwa kweli nadhani ni wa kwanza kwa hapa nchini, kwa sababu mitambo tuliona ni ya kisasa zaidi, na ile level ya efficiency tumeona pia ni ya kisasa zaidi, ambao ni around kama mara 4 ya hata viwanda vingine vilivyokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tuangalie fursa zinazopatikana,
pale ambapo mtu ana mradi autengeneze ufikie level ya kuwa bankable project, awasiane na mabenki yetu ya ndani, sababu hata huyu amepata mikopo tuseme yote kutoka humu nchini, ambapo kuna mabenki kadhaa ikiwemo benki ya maendeleo ya kilimo, kuna benki za Absa, benki NMB, NBC na nyinginezo za ndani ndizo zimeweza kukopesha na kufanya uwekezaji huu. Lakini kitu cha msingi, lazima mtu awe na bankable project. Kwa hiyo kwa mtu mwenye idea ya kutengeneza mradi mzuri kama hii ya kilimo, miradi itakayoongeza mauzo ya bidhaa zetu nje ili tuongeze exports, au miradi itakayoongeza uzalishaji wa bidhaa tunazo import, kwa kweli sisi tunaendelea kuisupport. Na pale ambapo Mtanzania yeyote atakuwa na uwezo wa kutengeneza hizo bankable projects, sisi kwa dhamana tuliyonayo kama Benki Kuu ya Tanzania, tutaendelea kumsupport na kuhakikisha kwamba anaweza kupata hizo fedha kwenye mabenki ya ndani, ili hatimaye aweke uwekezaji na kupata faida mbalimbali zinazotokana na uzalishaji wa bidhaa za ndani. Na rai yangu nyingine, tuendelee kuwasupport katika kununua bidhaa zinazotengenezwa nchini, ili kwa kufanya hivyo tutakuwa sasa tunawapa masoko ya uhakika ya ndani, na kufanya hivyo pia tutakuwa tunaendelea kuchangia kwenye ukuaji wa sekta zetu za viwanda na hata kwenye sekta nyingine za uzalishaji hapa nchini.